Naam, bana mambo vipi? Kama kawaida, kwa majina naitwa Mr. RJ na nimekuwa nikikuletea video tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya drone au quadcopter, na siku ya leo ninayo video nyingine tena, na katika video ya leo naenda kuzungumzia namna ya kudaka drone bila kukatwa vidole. Unajua hizi blades au hizi propeller ni sharp sana, kwa maana ya kwamba makali yake ni kama wembe na nishawahi kukatwa mara moja. Kwa sasa kama unajua kwamba hizi haziwezi kukata, hizi zinaweza ikakukata. Kwa mfano hii ni Mini 3 Pro, ukiangalia propeller zake ni very sharp. Kwa sasa ukifanya tu makosa kidogo unaweza kushangaa kidole kimefyekwa. Kwa sasa nitaenda kukupa tips na vitu vya kuzingatia unavofanya hand landing au unavodaka drone ili usije kukatwa vidole vyako. Kwa sababu gani? Kwa sababu nishai kuzungumzia na kusema kwamba unajua hand landing ni important, kwa sababu katika mazingira labda ya unafanya video indoor kwenye ukumbi wa harusi au katika sehemu ambayo kwa chini kuna takataka nyingi, kwa maana yake uwezo kalendi chini moja kwa moja, au pia kama labda chini ni kuna maji, kwa maana yake uwezo kalendi drone chini. Kwa hiyo itakubidi ufanye nini? Ufanye hand landing. Sasa ukifanya makosa haya unaweza kujikuta umefanyaje? Umekatwa vidole. Kwa sasa ili usikatwe vidole ukabaki bila vidole, nitaenda kukupa tips. Kitu cha kwanza kabisa, nita take off hapa. Kwa drone yangu ipo hapo kama unavyoweza kuiona. Kwa sasa kitu cha kwanza kabisa cha kufanya kabla hujafanya hand landing ni kuiposition drone iwe juu kidogo, kama mimi unavyoona hapo, kama unavyoweza kuiona hapo. Yani drone isikae hapa. Ukiweka drone hapa lazima vidole vikatwe. Yani kwamba uweke mkono hapa lazima vidole vikatwe, kwa sababu utakuwa huwezi kuiona drone exactly. Kutokana na hizi propeller zenyewe zinavyokuwa zinazunguka, sio rahisi kuziona. Kwa hiyo usije ukasubutu kuiweka drone iwe chini namna hii alafu jaribu kudaka, utakatwa vidole na unabaki una vidole. Kwa sasa weka drone iwe juu kidogo, kama unaweza kuiona drone yangu, au nitarudi nyuma kidogo ili uweze kuona. Weka drone katika umbali ambao utakuwa unaiangalia kwa juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla drone haijashuka kuja kulendi kwenye mkono, lazima kwanza utaweka mkono namna hii ili kuifanya drone sensor zake ziamini kwamba huo mkono ni sehemu salama kwa ajili ya landing. Kwa sasa manake itakuwa rahisi sasa hata ukikomandi ishuke, itashuka alafu itafanyaje? Itadescend. Hicho ni kitu cha kwanza. Hakikisha drone ipo juu ya kichwa chako, yani kiasi kwamba uwe na distance ya kutosha ya kuposition mkono hivi, alafu drone sasa iweze kufanyaje? Kudescend. Usifanye end landing drone ikiwa hapo, utakatwa vidole. Narudia tena. Kitu kingine cha kuzingatia ni namna ya kuposition vidole vyako. Nita take off tena. Kama unavyoweza kuona drone yako umeshaiposition kama hapo. Sasa kitu cha kwanza kabisa, kama ambavyo nishaikueleza, utaposition mkono wako namna hii straight, yani kwa drone ilipo. Kama unavyoweza kuona hapa ina sensor. Kwa hiyo nikisogeza tu mkono itafanyaje? Itapanda juu. Kwa sasa weka mkono hapa, alafu mkono uweke uwe flat namna hii. Alafu drone sasa kisha utavuta joystick ya mkono wa kushoto kuja chini. Kwa wakati drone tu imeanza kuja hivi, vidole vyako weka namna hii ndio uje udake. Hakikisha ufanye ikiwa hapa, maana itakukwangua uso, inaweza kukung'oa jicho. Hakikisha umeipa distance ya kutosha ambayo mkono wako utaweza kufika, lakini bado ukaweza kuidaka vizuri. Lakini pia ikishaanza tu kudescend, hakikisha una position vidole vyako namna hii. Hata kama drone ni kubwa, kwa mfano Mavic Air 2S, unaweza kutumia vidole vitatu hivi, au unaweza kutumia mkono, lakini mkono uweke namna hii ili uweze kudaka vizuri. Kwa hiyo ukizingatia haya, utaweza kuidaka drone yako bila kukatwa vidole. La sivyo usipozingatia, sasa ile la kwanza lile la positioning ya drone kabla hujaidaka, usipozingatia vidole vyako vitafyekwa na utashindwa kuendesha drone. Karibu katika video nyingine. Unaweza ukashare, unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment. Karibu sana, tuendelee kujifunza mambo ya drone.